And that is why until today I really hate it kuona wazazi wamekosana because ina affect watoto. So baba yako na mama yako wakapigana? Si kupigana. I never saw them fighting. Walikosana tu ile tu hawakuelewana kwa sababu zao zenye siwezi jua. But my dad decided now anataka maisha yake. He got married to another woman. Here we are left with a woman who is not able to take care of us, because I respect you so much for taking care of us. Yeah. It's okay, just speak to him. He must be a very good person. He took care of him. I remember him coming home with food. Remembering that there's a time food was more than enough when we had our dad. Baba yetu angenunua samaki zimejaa mandoo, blue band, kila food. Hatu kujua shida ya food sisi before dad atuache. But when my dad left, shida ikaingia. Mpaka a point naenda sokoni kutafuta chakula. So me at right now nikionanga chokora hapa town, I don't judge them. Of course kuna wale wenye wako tu, but if you go uanze kutafuta historia zao watoto ama hawa mama wanaomba. My mom alifika point akaanza kuomba town kwa barabara. But second week after wedding I got an attack. After eating food tunaenda tu kulala hivi, attack nikasikia tu kitu imendunga kwa mguu, then ikaanza kuvibrate. Nilishake hivi kama vile umechinja kuku inafanya miguu hivi. That is how So what was that? It was that attack ilinipata that night. It was a very strong attack. Ni kama ilitumwa kitu. Yes. So I remember her calling the bishop mwenye to officiate. Now bishop hakushika simu, the wife akashika. The wife prayed. Less than 2 minutes that thing left. The vibrations ikaisha, nika sweat. Nili sweat that. So ni kama ilikuwa kitu mbaya sana. So the prayers. So prayer ikatamia. Then from that moment imeenda, but sasa nimeachiwa the hiyo effect ya kuvibrate. I mean ya ugonjwa sasa. Ni kama ilikuwa imekuja kuplant kitu. So nikaanza kukua mgonjwa, nikagonjeka my friend. Nikagonjeka. Something was hapa matumbo. Kulikuwa na jiwe imekaa hapa. Ukigusa hivi na mkono. Developed a stone. Yes. Ukigusa hivi unasikia ni jiwe kabisa. Hata nikiita shika mkono shika hivi unasikia ni mawe imekaa hapa. But nikienda kwa scan hakuna kitu. Wakishika hakuna. Wewe ukikuja kwa nyumba, hata mimi, hata mtu yoyote nikimwambia shika hapa, na feel kabisa there's a stone here. And then ilikuwa baridi kama imetoka kwa fridge. She's sick. She's going to work. Ukimwona hapa nje yako job kawaida, anaenda hospitali, anafanya kazi vizuri. But mimi na yeye ndio tunajua sisi ni wagonjwa. Na ugonjwa nyatu we can't explain to someone aelewe ni nini. Unaona? It reached a point where by now hata akishikwa na susu, mtu mzima tu, mtu mkubwa, mtu ni daktari mzima, angeshikwa na susu akuwe na usingizi mpaka ashtukie tu ile time kama susu imefika, anatoka mbio. I was like, how nini inaendelea hapa? What is wrong? What is happening? Na hakuanga hivyo. Hakuwa hivyo. She was just okay. I was just okay. No, and then it was very funny because the time we separate, ile time amnasema it's enough is enough, acha tuachane. Akienda tu hivi, she's okay. Hiyo kitu inamwacha. So haikuwa ni kama haikuwa inataka. Naona. Yeye akienda tu ile tu, hata kama amekuwa overwhelmed, amesema tu hii marriage wacha tu iishe. Tukiseparate na yeye hata kama ni 1 month, as long as we have made that statement the marriage is over, she will be very okay. Hata gonjeka, mimi sitagonjeka. Hata nikitafuta job nitapata. Lakini
Supeet Show, inspiring lives. Habari ya leo. Hope you are getting us right now live from Supeet Show, and I'm inviting you mahali popote huko. Leo tuko na guest wetu and we will be talking in English and Kiswahili at the same time, and I'm so happy. Welcome to Supeet Show. Remember to subscribe, support me by subscribing to my YouTube channel. I know I always bring to you inspirational stories, something that will encourage you. You know, sometimes people go through life, there are many things that people go through, but when you listen and you hear other people's story, you get encouraged. So subscribe to my YouTube channel hapo chini, finya tu hapo na Mungu atakubariki sana. Na leo tuko na guest wetu from Mombasa County, na atakuwa anatuelezea story yake. Tutakuwa pia tunaongelelea mambo ya ndoa, mambo ya wamama wanachapa, yani gender based violence in marriage. Unajua sometimes as women tunasema wazee wanatupiga, lakini sometimes unapata pia wamama wanapiga wazee and then men are just quiet. So it's also good for men to speak out if you are going through such a thing. Na kama wewe ni mama na unapiga mzee, that is not good. There are ways of looking for solution. So nataka kwenda kumkaribisha our guest, mgeni wetu wa leo kwa Supeet Show. Ndio twende tusikize story yake. Karibu sana. Asante. Salimia mtazamaji. Okay, mimi kwa majina naitwa Harrison Kibwana. Kumba mimi ni Mcoast. Nimetoka sehemu za, nimelelewa Bombolulu. Lakini sasa hii tumehamia mahali panaitwa Kashani. Area za Bamburi Kiembeni. But our first home ilikuwa Mazeras. Mazeras. Ama nimelelewa kwa maisha yangu hayajakuwa rahisi. I come from a very humble background. So life was tough. I'm a firstborn in a family of 10. So you can imagine being the firstborn. Una wewe ndio na kuna hao ndugu zako wote wanakuangalia. So life has not been that easy. Especially in my childhood life. Your child, how was it? Tukianzia na family, because my dad used to work in town, Mombasa, and my mom alikuwa anafanya kazi, wako tu pamoja, anauza makuti, mzee anafanya kazi huko kwa Wahindi. So sisi tulikuwa tunaachwa ushago peke yetu. So it reached a point whereby sasa tukapoa tunapelekwa kwa tukakaa kwa shosho. So your parents are in town and na nyinyi mnasomea ushago. Maisha ya mashambani of course huwezi yafanisha na maisha ya town. So wewe na ndugu zako ndio mlikuwa mmepelekwa mashambani? Yes. So tuko hapo, we have a very ruthless uncle who only smiles to you when your mom and dad arrives. Wakishapanda tu gari hivi waende, you now face the real the real person. Yes. Now. So actually he used to search our pockets. Mama akija anatukuachia pesa, dad. So alikuwa najua maybe ananiwatch. No, kama ananiwatch anko nitakwambia, nitasema ukweli. Sema tu. He used to search our pockets. Like mumeachiwa nini? What? So ni mkubwa wako. And then hata ukiambia mom anashindwa atafanya aje, because the house that anaishi in town ni ndogo, haiwezi wa accommodate nyote. And then life in town ilikuwa as in si rahisi kuwa na hao watoto wote bado waende shule. So that time, and again where we are staying, we have a grandfather who now is like a cousin brother of mimi guka yetu, because our grandfather died. So now his brother is there. Na hakutupenda watoto wa huyo wa mama yetu. Babako sasa. Yes. Because I think he felt bad that my mom got her firstborn as a boy. So wakafeel it's like sasa jina ya hiyo family. I don't know how, because why should they when feel I asked my mom about his reactions and why he was too bitter
about us. She told me that because in her family my mom ndio amepatiwa kizazi. She's the only person mwenye amepata watoto. Wow. The rest hawana, na mwenye ako naye ni meaning it's like a step sister. Ako na mtoto mmoja wa kisichana. Hao wengine hawana watoto. Na hata wenye walikubahatika kupata watoto walipokosana na mabibi, watoto walienda na bibi zao. Yes. So she's the only one left with a family. And now this Guka is like these kids are growing. These kids are coming to take over from babu yao, because the policy of our grandfather was whether you come from side ya baba ama ya mama, wewe ni wa hiyo family. Yes. So you are entitled na kitu yoyote, na yeye alikuwa na mali. So hiyo ugomvi ikaanzia hapo. And I remember asking my mom, why is my granddad behaving like this? Akanambia hizi vitu wacha tu, Mungu atatutetea. Now he went to a point of bewitching me. What? I remember now, this is the story now when I was asking my mom. Now my mom is unveiling the stories. Anasema wewe hata umeona saa hii. Wewe there's a time you stayed 3 good years without kusimama hivi. Kwa sababu ulikuwa umewekewa vitu. Kizazi changu vile mtoto akizaliwa kuna ile nyumba ya uzazi. Nasikia huyo mzee alichukua akaenda kaizika. Waliitafuta wakaikosa yangu. Wewe ukizaliwa. Yes, that is the story now I'm hearing from my mom and dad. That he didn't want me to survive. But by God's grace, I survived. Wow. So, sasa nimekuwa mkubwa, I can tell vitu, nauliza maswali. That is when my parents are telling me that your childhood, hata kutoa tu kwa kuzaliwa, maisha yako haijakuwa rahisi. Hata kukuona hivi, unapumua, eti unajitegemea, ni Mungu. Ni Mungu tu. And that is when my mom told me, she made a prayer to God. Akasema kwa wale watoto watajifungua, mimi atanipeana kama tithe kwa Mungu. I remember that is what she told me. Sema mimi niliambia Mungu nitapata watoto, lakini wewe nakupeana kama fungu la 10. Those are her words. Nakupeana kama fungu la 10 kwa Mungu. Nikipata 7 wewe ni fungu la 10. Nikipata 10 wewe ni fungu la 10. Wewe firstborn. Yes. And now, funny enough or interesting enough, we are 10. So I'm automatically the 10% that my mom had said. You are the tithe now. Yes, I'm the tithe. So maisha haikuwa rahisi. Then along the way when I was in class 6, my dad and mom wakakosana. Now that is when I realized life inaweza kuwa ngumu. Hiyo ya anko hata ikuwa life. So tukatolewa, tukakuja sasa kwa side ya dad because the pressure was too much. Then tuko kwa side ya dad amejenga nyumba. I remember hata sisi vijana tulikuwa na nyumba yetu. Then wamekosana. And that is why until today I really hate it kuona wazazi wamekosana because ina affect watoto. So baba yako na mama yako wakapigana? Sikupigana. I never saw them fighting. Walikosana tu ile tu hawakuelewana kwa sababu zao zenye siwezi jua. But my dad decided now anataka maisha yake. He got married to another woman. Here we are left with a woman who is not able to take care of us because my mom was selling makuti. Then along the way sasa maisha imekuwa ngumu, akaanza makuti. I don't know sasa nitaita aje. Unaona hii mti ya mnazi? Zile majani zake zinakuanga kuna vile zinashukwa, zinakuanga sasa kama roof ya manyumba. So alikuwa anauza makuti. It was a good business. But now because my dad used to support our school fees, yeye hakuwa na kazi ngumu, he was just feeding us. But now my dad ametoka kwa picture. She needs to pay school fees. She needs to find a house where we will stay because now amekosana na mzee na tumefukuzwa. I remember my dad telling my mom that time tulikuwa tumerudi nyumbani kumrai at least atu accommodate. Mama aendelee kufanya job but sisi tukae na baba yetu. Anasema no, yeye hataweza. And these are the words that dad used. Yeye hatafuga paka wanaume. So he called us male cats. What? Why? So I don't know.
the bitterness yenye alikuwa nayo na mom, I don't know ilikuwa imefika to which level mpaka analetea watoto. So tulipoambiwa hivyo tukaenda kwa baba yetu mkubwa wake, brother yake mkubwa, tukamwongelesha. Akasema sasa unajua mimi siwezi ingilia mzee wenu, baba yenu si mnamjua make decision na make decision. So nyie endeni tu kwa mama yenu. So tukarudi town from Mazeras. Remember tumetolewa ushago kwa shosh, tumeletwa kwa dad now because life was unbearable there. Tumekuja ukaa Mazeras kwa dad. Maisha imekuwa ngumu, tumetoka hapo tumepelekwa town as a result ya the two people separated. Now tuko na mom. The good thing dad had bought a house Kisimani, so at least we are in a 2-bedroom house. But now life in town is not kama ya mashamba. Food kila kitu ni kununua. I remember nikianza kwenda soko ya Kongowea. Na saizi uko class 6. Naenda sokoni Kongowea kuokota chakula mabaki nikuje tupike because my mom could not afford. Nikaanza, I started job ya mjengo. I dropped shule sasa kwa sababu sasa siwezi enda shule. I'm the first born, I can't see my mom suffering. Nikiona hivi dada ametukataa. Nikaanza kufanya kazi ya mjengo at my tender age. What? Mjengo? Yes. Utaweza kubeba mawe? At my tender age, I think I was if not 15 there about or 14 years. In high school? No, primary. You're still in primary? Yes. So nika drop primary nisaidie mama. Ikafika place sasa pastor wa church yenye mama alikuwa anaenda akasema huyu mtoto hatuwezi mfanya afanye kazi, wacha tumsaidie aende shule. Wow. So nika resume kwenda shule, but siendi shule ya kwenda sasa ile ya kawaida asubuhi mpaka jioni. Nikaenda Ngumbaru Kongowea because now I need to be there for my mom. Unaona? As much as they are providing, no mtu akusaidia atakusaidia kila siku. So how can you go to Ngumbaru and I'm still a child? That is weird, but that is what happened. Kongowea, soko the market ya Kongowea hapo nyuma kulikuwa na shule ya watu wazima. So I started going to that school. Nikaenda shule, naenda asubuhi naenda soko, naokota vitu kwa sababu soko simefunguliwa asubuhi mapema. Naokota vitu, naweka kwa barabara, nauza. Nikimaliza nimepata chakula, narudi home, napeleka Kisimani food, natoka na kuja shule saa 8. Na ulikuwa unapata masomo yao? So I think it's different from other. Yes, because ni masomo ya watu wazima. Mimi sikusoma na watoto wengi. So nilisoma na watoto wengi wadogo from class nursery to class 6. 7 and 8 nilisoma Ngumbaru. So naenda shule na mtu nastahili kuita shosho. Naenda shule na mtu nastahili kuita auntie. But I'm there because of the situation. And this situation yenye niko ni wazazi wangu wameniweka. Dad aliongeleshwa na shosho, akaongeleshwa na uncles. That man was in a different world. Hata ajui kama tuna exist. So nikamaliza shule, karudi mjengo. Sina pesa high school, nikarudi mjengo. I did my high school wakati sasa nimeoa. Yes. For sure. Because now so uliendelea tu na mjengo? Nikaendelea tu na mjengo na maisha ya vibarua kwa maroli, kujaza mchanga, helping my mom. If there is something that touches me, you can touch anybody in my life, but don't touch my mom and my son. Yeah. Because now I have a son. Wow. Congratulations. But ukigusa mzazi wangu, that's a red line. Yeah. Your mother. Because I know the suffering. You know, many times we hear people telling us that, when we find a man talking too much about his mother, that man is not grown, sijui bado ako na utoto, sijui ako na nini. No, not really. It depends with how you have been raised. Yes. Na zile changamoto mumepata. The only person that understands the pain ya kuraiziwa na maisha magumu ni mimi, kuona vile mamangu vile alitulea. My mama akatoka kuuza hiyo makuti because it's capital intense, so ilibidi aache, akaanza kuuza pombe ya mnazi. From church, from a family that dad could provide everything, to a point now my mom, I could see my mom wanaume wakimisbehave
Unajua sasa ni walevi wakimshikashika, you are like, but you don't have control because that there is where your food comes from. And now hawezi uza pombe mbali kwa sababu hana venue, anauza pombe kwa nyumba yenye tunaishi. So walevi wanakuja hapo, wana joke around with the mom, wanafanya stupid things. No, mtu amelewa ako out of control. Anafanya tu vitu za kipumbavu. You are seeing everything. Your uncles wamewakataa, your dad amekukataa, your shosh hajiwezi. Unaona? So you are left with no other life. But seeing all these things. Of course she was not like this type of women who can be prostitutes. Yes, that is not my mom. But the out of control ya walevi, vile wanaenda tu wana misbehave. We saw everything. No. And where are your brothers? We are here together. We are here together, my brother, my young brother, Safari is there, Baraka, Omari, we are there. We have our 2 sisters are there. Family haijakuwa kubwa, we are just a family of 5 that time. So then it reached a point, life was too much unbearable. Now mom made a decision. Your dad amekataa watoto wake, allow me to get somebody who will take care of you. So mom made a decision to be married again. Yes. But after now, life imekuwa hard. Try all the possible ways. Amejaribu. And here is a man, I really respect my stepdad until today. It's okay. It's okay. Nia amewalea. He took care of my mom with 5 kids. Na akakubali. He accepted us as his own. Na I don't want to remember that. I don't want to remember that. So huyu mzee aliwachukua tu mama yako. Imagine 5 children. 5 kids. Alikuwa amempenda. 3 boys. Not all 4 boys because and 1 girl. Not 5 because it's me, Safari, Baraka, Omari. We are many. That is where I'm counting fingers. Me, Safari, Baraka, Omari, and then my 2 sisters, Eliza and Penina, who is now in Dubai. In Dubai? Yes. Hey. So huyu mzee akakubali mama. So sisi dada akikuja kupiga kelele akisema sijui mama yetu ana sijui tabia mbaya nini, mimi nilikuwa namwangalia naona wewe. When your dad came back as in you see now many men like it when you separate with your wife, unataka tu muone anateseka, nataki you move on. So when my mom decided to move on, here comes a man who is not taking care of us, but he wants to be there controlling the affairs of this woman and her kids, and yet you're not providing for us. So it pained me. And I mean, I remember niliambia dad, now usiona mimi ni mtoto, I saw everything, ninajua vile umetutreat na nakuheshimu kama baba yangu, but huyu mama utampea stress. She has made a decision, and mimi at my tender age I understand, and mimi by the time nafika 18 nilikuwa nimejua, nilikuwa na mambo ya watu wazima. Ulikuwa umeshajua kila kitu. Naambia, and I remember sitting my dad kwa chief, because nilimuita kwa chief, mimi ndio nilireport dad yangu kwa chief. Nikamwambia huyu mzee anatusumbua, nataka aitwe kwa chief. Akakuja kwa chief, nikamwambia dad, I respect you but respect the decision ya mom. Until unless I mean say at least tonight we eat, at least ninaweza acha kufanya mjengo because there is somebody taking care of us. And this guy is not amekuja ametuchukua kama wake, as in sisi ni watoto wake kabisa. Hana hata akipika chakula, sijui akiprovide watoto wako, we are just there. So there are those, even today there are those women who believe maybe ukiwa na watoto wawili watatu huwezi pata mwanaume. My mom got married when she had 5 kids. 5. Until today that man is with my mom. Until right now? Until today. What do you tell him? I respect you, dad. Talk to him. Okay. Mzee, mimi nakushukuru sana.
anaitwa namwitanga Rasta. Sisi kwa sababu that time alikuwa na dreadlocks. Mzee, mahali popote ulipo, najua uko home unaniangalia, this is your son Amani. Nyumbani naitwa Amani. I came to change Amani later nikaitwa Harrison, but Mombasa ukitafuta Harrison utamkosa. Naitwa Amani Mombasa. So I respect you so much for taking care of us. Yeah. It's okay, just speak to him. He must be a very good person. He took care of him. I remember him coming home with food. Remembering that there's a time food was more than enough when we had our dad. Baba yetu angenunua samaki zimejaa mandoo, blue band, kila food. Hatu kujua shida ya food sisi before dad atuache. But when my dad left, shida ikaingia. Mpaka a point naenda sokoni kutafuta chakula. So me at right now nikionanga chokora hapa town, I don't judge them. Of course kuna wale wenye wako tu, but if you go uanze kutafuta historia zao watoto ama hawa mama wanaomba. My mom alifika point akaanza kuombaomba town kwa barabara. When I was getting married, my ex, and I will tell you about how it happens to now, and I call her ex, came to our house, a very small, that 2-bedroom house. And mimi hata nilikuwa na hofu ya kumpeleka because ninaona she comes from a very high rich family. Yes, a well-off family. Nampeleka kwa familia maskini. I'm like, atakubali hapa? So when I took her there and she told me she's at peace, I really cried because I could not believe kama angekubali. But this man, back to this dad of ours, when this man comes in, anakuja na chakula, tunapika, tunakula, inaisha. I respect you so much for taking care of us. Yeah. It's okay, just speak to him. He must be a very good person. He took care of him. I remember him coming home with food. Remembering that there's a time food was more than enough when we had our dad. Baba yetu angenunua samaki zimejaa mandoo, blue band, kila food. Hatu kujua shida ya food sisi before dad atuache. But when my dad left, shida ikaingia. Mpaka a point naenda sokoni kutafuta chakula. So me at right now nikionanga chokora hapa town, I don't judge them. Of course kuna wale wenye wako tu, but if you go uanze kutafuta historia zao watoto ama hawa mama wanaomba. My mom alifika point akaanza kuombaomba town kwa barabara. Na alituacha. Na si kwamba hana uwezo. Our dad had enough money to take care of us. Hata kama angetaka kuwa bibi watatu, angeoa na bado atushughulikie. He was in a position to do that, but he rejected us. Yes. So I agree with this bitterness of knowing that you have a father who is able to take care of you, but he does not want, and he calls you paka wanaume. Na hata ile maisha yenye mama ameanza bado anataka kuja kumkatizia. So fast forward tuka grow hivyo. Yes. Ukasomea Ngumbaru hadi nikasoma Ngumbaru, nikamaliza hapo, nikachukuliwa na Bishop Musa Njuguna, Charismatic Revival Church. I respect Bishop Musa Njuguna. You know,
be you may see emotional. me emotional. Yeah. Because I'm asking myself, why did God allow all this? God allowed you go through that so that you can Why? be an As in, encouragement to people. Bishop Musa Njuguna took me. Niko Nakuru. That is now 2003. Niko Nakuru. High school life imenishinda juu hatuna pesa. Hata hujaingia. Yes, tuko Nakuru sasa na yeye. Na Musa Njuguna ako na ngumbaru pia. Ya watu wa high school. Kwa church. So I'm there. Nimekuwa spotted kwa church kwa sababu nacheza keyboard. Wakasema huyu mtoto ataharibika Mombasa, wacha tumpeleke Nakuru. Kwa Bishop Musa Njuguna amsaidie. Bishop Musa Njuguna every month he communicated with my mom. They will not pay me, but every month watakuwa wana support mama yangu. Wow, they will send money, nguo, nini watakuwa wanamshughulikia. Of course they will give me something small to take care of myself, and they used to give me 6,000. Wow. And 6,000 was enough because kama unapoa 6,000 na mamako ametumiwa, amesaidika. Yeah, that was, and that was na silipi rent. Nakaa kwa nyumba nyingine ya mabati ya church. Nilikuwa naishi church. Kwa church compound. So niamke asubuhi, tusafishe kanisa, toke. Your life was yes, church. Church tu. Toke hapo, niende Nyayo Gardens, tufanye lunch hour, tutoke hapo, tuende Everett, tufanye crusade. Now sina life ya shule, that is my life. Niko na yeye hapo. Until now this ngumbaru again came up. And Amani, you can join. By that time bado naitwa tu Amani. You can join hapa upate certificate yako ya form 4. Wow. Na ulikuwa unalipa ama wanakulipa? Free. Ni church nasaidiwa. Wow. Nasaidiwa. So then now that time uteenager umeniingia. I'm like sasa naingia shule aje. Umesahau. Yes, nimesahau kwenye nimetoka. Sasa naingia shule aje. Sasa mimi naenda aje kusoma na watu wazima. Unaona? Nasahau kwenye nimetoka. So that offer was there. I did not take it serious. He really fought that I attend. So niliattend miaka 2 nikaachana nayo. Kaachana nayo kwa sababu sasa nimeanza kuwa keyboardist, naitwa hapa nacheza keyboard na po 2,000 naitwa hapa hivyo. Nikaanza kuona sasa niko na pesa, sasa hii ni nini tena mnataka kuniweka. And that is how I compromised my high school education under the leadership of Musa Njuguna. So 2007 baada hizi vita zimetokea, ndio mimi huyo nimetaka kurudi kwetu Mombasa. 2008 nikarudi Mombasa. But sasa narudi Mombasa under another church yenye imeniandika Winners Chapel niende nifanye kazi ya music Mombasa. I'm paid 21,000 from 6,000. I don't have a form 4 certificate, but I'm skillful enough to be employed. Yeah. So I'm there, hao hata kujua kama wewe ulisoma ama kusoma. We are employing you to do what we are seeing you doing. Yes. So I'm there. 21,000 nimepewa 2-bedroom house. What? I used to live with a pastor, I think alikuwa anaitwa Pastor Robert. Naishi na yeye sasa. Mimi nimeishi tu church. Then 20 nikaenda hapo nikakuambua niingie Bible school. Sasa nimependa life ya church. You know? Yes. Winners Chapel, they know how to bless people. Ukiimba hivi kwa kanisa unatoka kwa kesha uko na karibu 15,000. Watu wamesema bless you man of God. So I'm like this is a very nice life. This is a nice life. Yes. So I am here with no form 4 certificate, but I'm being respected. I'm earning. No. I'm like, wow, hii ni life poa. Yeah. So unaona hata maisha ya masomo sasa hata umesahau. Hata nasahau kabisa juu sasa tunaendanga shule kutafuta nini, elimu na kutafuta do. Yes. Na ndio hii. Na uko na skills za music. Na niko na skills za music, I'm being respected. Navaa tai, nikiimba kwa madhabahu, ninajua ngatu kukiwa na kesha covenant. Na safari anamaliza wakati nimepata bibi because 2010 that is when now I did my church wedding. All right. Now we start from there. You tell us now the marriage story.
So now this marriage story now it's another fun experience. Cause mimi nilikuwa nasikianga uchawi, nilikuwa nasikianga watu hurogwa, watu kuanga na vitu fani. Eti mtu anaweza kukuangalia hivi amue nyota yako atachukua hizi vitu nasikia kwa Pastor Ezekiel. Me nilizi experience. Ulizi experience in your life? Yes. What? Mimi nilikuwa nafikiria hizo ni story. Cause again nimetoka kwa church ya Winners, ninaamini hakuna vitu kama hizo. Hakuna kitu. Yes. So you know we have that strong faith, vigorous faith. There's nothing impossible with God. Now here I am. I dated my ex 2 years. And I will tell you why I call her my ex. But second week after wedding, I got an attack. After eating food, tunaenda tu kulala hivi. Attack nikasikia tu kitu imendunga kwa mguu, then nikaanza kuvibrate. Nilishake hivi kama vile umechinja kuku inafanya miguu hivi. That is how So what was that? It was that attack ilinipata that night. It was a very strong attack. Ni kama ilitumwa kitu. Yes. So I remember her calling the bishop mwenye to officiate. Now bishop hakushika simu, the wife akashika. The wife prayed. Less than 2 minutes, that thing left. The vibrations ikaisha, nika sweat. Nili sweat that. So ni kama ilikuwa kitu mbaya sana. So the prayers. So prayer ikatamia. Then from that moment imeenda, but sasa nimeachiwa the hiyo effect ya kuvibrate. I mean ya ugonjwa sasa. Ni kama ilikuwa imekuja kuplant kitu. So nikaanza kukua mgonjwa, nikagonjeka my friend. Nikagonjeka, something was hapa kwa tumbo. Kulikuwa na jiwe imekaa hapa. Ukigusa hivi na mkono a stone. Yes. Ukigusa hivi unasikia ni jiwe kabisa. Hata nikiita shika mkono shika hivi unasikia ni mawe imekaa hapa. But nikienda kwa scan hakuna kitu. Wakishika hakuna. Hakuna. Wewe ukikuja kwa nyumba, hata mimi, hata mtu yoyote nikimwambia shika hapa, na feel kabisa there's a stone here. And then ilikuwa baridi kama imetoka kwa fridge. Wow. So every time nasikia this place is very cold, and ikakuja ingine hapa. Hey, that was witchcraft. My friend, I was sick. Ile maombi tuliombewa na huyo bishop is now the late. The bishop Elisha Juma of KG Chuda. He really prayed for us. Akatuombea, nika recover. Now after recovering 1 month, I think 1 month or 1.5, hiyo kitu ikatoka kwangu ikaingia kwa your wife. Yes. Now kwake ilikaa 7 years. 7? Alikuwa anagonjeka tu ama what happened? So she's just there. You find you can't explain ni shida gani yako nayo. Unaonanga mtu anagonjeka na huwezi sema ni homa, huwezi sema ni kichwa. She's just there, anakuambia mimi nasikia vitu zinanitambaa huku, nasikia. Anaweza kama umekaa naye hivi, unaona anafanya hivi. Nimuuliza, what is it? So ikatoka ikakuja kwake. We are helpless kabisa. You pray, hakuna maombi hatujawahi omba. Hakuna prayer mountain hatukwenda. Hakuna wachungaji, hakuna sacrifice. Mlienda prayer mountain zote? Tulienda hizo za South Coast kuomba because now you see this is marriage for better for us. And now you have an attack in this marriage. You don't know where it is coming from, and you need to stand in for each other. So I'm there. Mine inakuja occasionally. Inaweza kaa like maybe 2 months ukusikie imerudi, but haiko strong. Now kwake iko strong. And then now she's battling with 2 issues. One, the attack from those demonic powers, and then attack ingine, she's not able to conceive. So hata kama anaomba, mwezi ikifika akiona siku zake anakuwa disappointed. Anasema why? Yes, why? Then unashinda encourage, things will be fine. So you are there. She's sick. She's going to work. Ukimwona hapa nje ako job kawaida, anaenda hospitali, anafanya kazi vizuri. But mimi na yeye ndio tunajua sisi ni wagonjwa. Na ugonjwa we can't explain to someone aelewe ni nini. Unaona? It reached a point where by now hata akishikwa na susu, mtu mzima tu, mtu mkubwa, mtu ni daktari mzima, angeshikwa na susu akuwe na usingizi
mpaka ashtukie tu ile time kama sasa imefika, anatoka mbio. I was like, how, nini inaendelea hapa? What is wrong? What is happening? Na kuanga hivyo. Hakuwa hivyo, she was just okay. I was just okay. No, and then it was very funny because the time we separate, ile time amnasema it's enough is enough, acha tuachane. Akienda tu hivi, she's okay. Hiyo kitu inamwacha. So haikuwa ni kama haikuwa inataka. Naona. Yeye akienda tu ile tu, hata kama amekuwa overwhelmed, amesema tu hii marriage wacha tuishe. Tukiseparate na yeye hata kama ni 1 month, as long as we have made that statement the marriage is over, she will be very okay. Hata gonjeka, mimi sitagonjeka. Hata nikitafuta job nitapata. Lakini hii time the 7 years hauna kazi? Sina job. Hauna? After sasa hiyo church, wedding and everything, nimemuoa, job ikaisha. Kai. So I'm here jobless with no papers. I only have a gift. Yeye ameandikwa kwa serikali, ako na job. But remember, amechukua loans. After hapo alichukua loans just to make sure that this family imekuwa, and I respect, by the way, let me tell you, I respect my ex. I really, she's not one of those women ninaweza sema eti tulikosana ama she's a wicked woman. She had vows na commitments na values za family. Yes. She fought for this marriage. Mpaka ile time aliniambia now tumeshindwa, mimi sikuwa niliona she has really tried. She really fought for this marriage. Of course, as a human being angefika place achoke, mimi pia nifike place, jumezoeana, issues ni zile, achoke aende, na hakuna kitu kingine ilikuwa inamfanya aende. Alikuwa anaenda kwa sababu nao, kama nikiwa na wewe ndio niko na issues na wewe uko na issues, si basi nikufungue upate hata job. We can't just be together. You are jobless na sikupenda kwako, we just know there is some forces because I got you ukiwa kwa job. What is happening? Hata job za mjengo ulikuwa unatafuta na kosa. Like kila kitu ni kama ilisimama. After your attack, everything stopped. We even bought a tuk-tuk. Nifanya kazi ya tuk-tuk. At least, aone the husband is busy. That one also stopped. Ikaisha hivyo. Mwisho tuliuza, tukanunua ma laptop na ma desktop computer, ningine nikafungua cyber. Even that one also. Ilifanya tu mwaka mmoja ikaisha. As in nothing worked. Kabisa. The small money nilipata ya kuuza hizo computer, starting another business. Nikaenda kwa shamba nikalima watermelon 5 acres Mpeketoni. Watermelon zikafanya vizuri kabisa. So watu wa gari wanakuja wanataka kununua, wakaniambia hizi hazijakuwa ready next week. So next week they are coming, watermelon zime overripe. So wanazigonga hivyo, wanaambia hizi tamu yao wanasema zimelala. Hizi sasa 5 acres. Kai. Watermelon ilioza hivyo kwa shamba. Nobody was there. Nilisalvage tu kidogo, ile unapeleka tu kwa kasoko kadogo nauza, but now when ukiangalia ile pesa umeweka hapo na ile unapata iliisha hivyo. We did not give up, and that is why I say I respect her wherever she is. Na nyanya. Now after that, you know, she's like, no, let's keep trying. Let's keep trying. Wow. Mimi naweza fanya job, wewe unaweza fanya hizo manual jobs. Let's do something. Nikamwambia it's okay. Me I'm available and I'm a very hard working man. Ukinipatia kitu mimi I will die doing it. So ndio hiyo tumeenda kulima shamba. 1 acre ya tomato Mpeketoni. I'm the first young man in Mpeketoni. Ukienda kuuliza Harrison wa tomato Mpeketoni, hakuna mwingine ni nini. I'm the first young man mwenye alilima 1 acre. Mpaka watu wa Equity Bank wakakuja kutaka kunipea loan. As in waone kama kuna any issue wani support. Nikamwambia no, I'm okay. Uliogopa? As in then hawa watu wa kilimo wa Mpeketoni wakakuja pia. They are like, kulitumia mbolea gani? As in vitu zilikuwa, tomato ili grow. Vile tu tomato imekuwa hivi, imefika nimefanya harvest ya kwanza ile ya kuokota. Ndio hizo vita za Mpeketoni zimekuja usiku. Al-Shabaab wameataki Mpeketoni.
kila mtu anakimbilia maisha yake. I left a whole acre ikiwa imeiva, ikikimbilia maisha yangu na wife. Tuliacha kwa shamba. Yeye ananiambia life is very important. Naambia but tutafanyaje tomato? Naambia hata ukichuenda sasa hivi uvune tomato, utauzia nani? Vile watu wamekufa hivi. Because hiyo attack ilifanyika sisi tukiwa nyuma. Wao Al-Shabaab wakiattack Mpeketon town, sisi tulikuwa tu the first lane from town. So tunasikia kila kitu. Watu wakishutiwa, wakipigwa marisasi. Hiyo building ilikuwa nyuma yetu, hiyo sijui inaitwa Rose. Watu wakiingua wakipigwa marisasi, sisi tulikuwa tunasikia. In fact, kupona kwetu sisi kwa hiyo plot ni vile Al-Shabaab walipitia kwa mlango wakitaka kuingia. It's like walikuwa na mtu walikuwa anajua hizo nyumba. Kama kuna mtu alikuwa anazungusha kwa nyumba by nyumba. Walipofika hapo kwetu tukasikia juu sisi tulikuwa walikuwa naenda plot door to door. So walipofika kwa mlango yetu wakaambia, tukasikia mtu akiwaambia hii ni nyumba ya Omar Awadh. So ni kama walikuwa wanataka nyumba zenye si za Waislamu. Mimi si za Waislamu. If you are a Christian or nini, they attack you. So waliposikia nyumba ya Omar Awadh hawakuigusa, and that is how we survived. That night sikuwa nimeenda, nilikuwa actually najiprepare na watu wangu wa shamba tuende tulinde tomato kwa sababu usiku zimeiva, watu wanaweza kuja kuiba. Wafanyikazi wangu wawili tulikaa kwa nyumba na wife tukakaa hapo. Stima mine wamepiga hiyo booster ya internet, ya network, hakuna network, you can't call, you can't do nothing. Asubuhi ilipofika hakuna kitu tulitaka kusave apart from sisi wenyewe. A small bag of clothes, tukabeba vitu, tukaingia Vanga, ndio sisi mpaka nyumbani mtu hapa we are coming kukuwa hosted na sister yake. Sababu unajua sasa sijajenga home. So si tumeanza maisha yetu Mpeketon sababu ametransferiwa na government afanye kazi Mpeketon. So we are there. We are working there. Tomato imeisha. Yani anything you try hivyo. Kuna kitu Twitter kama itakuja iharibu. Oh my god. Ndio mimi sasa nimekaa hapo, nimeshindwa na maisha because now mimi nimezoea kujifanyia kazi, nimeshindwa, hakuna kitu ya kusalvage. Anko yangu ameniita Nairobi, sasa wewe fanya hivi, kuja Nairobi tuone kama unaweza pata kitu. By that time hiyo 7 years that time tulikuwa tumekaa because it was for the attack. I think it was around 2015 if I'm not wrong. Because 2016 ndio nilikuwa Nairobi. So that time tumekaa hiyo miaka yote 5 6 tulifanya harusi 2010. It's close to 6 years now. Nimekuja sasa Nairobi kuanza maisha afresh from zero. And the lady is like, it's okay. What? God is going to but we are sick. As in you who kama hizi vitu ni spiritual. I mean, yes, and that is why we are praying God will help us. She was a very strong woman. Tuko Nairobi. Nimehostiwa, a whole grown man ameanza tena maisha kuhostiwa. Kwa sasa kuna mtu, sina nyumba Nairobi, nikaanza naandikwa church. Even job za church nilikuwa naandikwa na 2 months nafutwa. You can imagine that. It was but akiamua kuondoka aende, mimi napata job. And I will prove it this way. The time now alichoka. Fast forward. Pili alichoka. Na pia mimi nami nimechoka. I'm in this marriage 7 years. We don't have a child. We have nothing we can call to achieve. It's been struggle after struggle. Yes, struggle after struggle. Anapata blame za family, haupati mtoto. Yes, wewe sasa wazazi wangu hawana shida. Mimi sina shida, yeye akawa hana mtoto. But now her family are like, why are you investing too much in this thing and you don't have a child? Now familia yake? Yes. Na niende hakuwa anapata mtoto. But now you see, until you sit people down and tell them, and sisi tulikuwa tunakaa na vitu zetu, atuambiange watu. Cause alienda paka tukaenda kwa madaktari, ikakuwa confirmed kwamba now apart from the spiritual issues, huyu nyinyi ndio mpate mtoto, you need a special grace. Now na hiyo mama yake ndio alifacilitate. Cause mimi nilikuwa najua naweza pata mtoto. Unaona? But sasa facilitated what? Ampeleka kwa gaina. Cause mama yake alikuja akaniletea pressure.
oh mimi sijawahi zaa mtoto tasa kwa hii familia yangu, sijui wewe ndio uko na shida. Namwambia mom, I don't want to talk that. We know our problem and I don't want to expose it because we vowed to keep our secrets. So I have something yenye yake siwezi ongea, na yeye pia tuko na mambo yetu, just wewe tuombee tu Mungu. But mimi tayari alikuwa ameniambia I did this and this and this and I think that is why, because ni daktari. Yes, inani affect hata siwezi conceive. Unaona? But mimi sikuwa na shida na hiyo. Because unaona sasa mmeoana for better for us. But now ili interpretiwa kwao kwamba I am there because she's working and I'm jobless. Yes. So hakuna mwanaume anaweza kubali kukaa na mtu hana mtoto, huyu wako hapo, hata maybe amekutoa sacrifice ndio ukae zuzu, usiwahi fanya chochote ndio uko unamlisha. So unaona hizo stories zinatoka kwa family members wake. I remember the mother-in-law calling me telling me sijazaa mtoto tasa, wewe ndio uko na shida na hizo. And then there is this story of mashetani attacks that came from me and then transferred to her. So now it's mashetani walikuwa wanawapiga usiku. As in, you see now hizo spiritual attacks. Now when we are explaining to them is that zilikuja mimi zikani attack, then after some time zikakuja kwake, we are really praying na tunaomba mtuombee. Now the mother-in-law is interpreting that mashetani ya kwetu ya umaskini imeingia mtoto wake na imetransfer kwangu. So I am the cause of everything. Oh my God. So she's not trying to find a solution. I am the cause of all these problems. So unasikia hiyo kitu kila siku. Heshima imeisha, brother yake ni mmoja, sister zake, yani there is no respect. So nakaa chini najiuliza, kwani Mungu mpaka chacha huko kazi. Sasa siko na job sasa mpaka church. Si nimetoka Winners, nimefuata bibi. Ndio after wedding we were advised you are a young couple, so you can't stay in Mombasa na mke yako Mpeketoni. What marriage setup is that? You just go and join your wife. So nikimjoin inamaanisha job nimefanya nini? Nimeacha. And now me I'm madly in love. I want to stay with my wife. You understand? Yes. So I'm there. I can forsake anything because of you. Unaona hizo? Yeah, so hizo commitments. Yeah, so mliamua kuachana. So tulikuwa tumejaribu kuachana like twice. Inakataa. Ananiacha na unajua yeye ndo ana initiating your conversation ya kuachana. She will just text you, this marriage is over. So unaona kama ni jokes. Na starting from that moment, hashiki simu zako, afanye nini. Then because you want to talk to her, encourage yana, you know ukiachwa na mtu kuna hiyo pressure. You are trying to make things work. I call my parents, we go. Tunaongea. Mkutano tutakuwa nawe na wazazi, mamangu anatukanwa na mother-in-law. Vile she did not raise her child, vile sijui nini, what kind of a person are you, ulishindwa hata kulea. So mimi hizo matusi mamangu alikuwa anapata every time nikienda hizo family meetings, attitude na reconcile, they used to hurt me. So akaifanya mara ya kwanza, nikamwambia by the way, you are doing this but it hurts me to see my mom akiwa anatukana na mamako na sikupenda kwake. Hatukuchagua kwa hii maisha. Sisi tulipenda. Unaona vile nyinyi mlibarikiwa, hata sisi tungetaka kubarikiwa. But Mungu ndio anagawanya baraka. Sisi kupenda kwetu. Why is your mom attacking my mother? The whole of your family wanamtukana mama mpaka analia machozi mbele ya hiyo mkutano. Hata hii machozi ya mama, do you think you can conceive? Na hii uchungu yenye mama wako nayo. Tunarudiana. The second time akafanya the same thing, mama akatukanwa na mamake akiamua matusi. You really wanted to put the family to follow the family. Mimi nimeficha kwetu kwamba huyu msichana hapa usipata mtoto, nimeficha hiyo kitu. Na nyinyi wawili tu ndio mnajua. Yes, because even as we are talking right now, tuliachana I think 6-7 years ago. Bado saa hii as we are talking today, she's not married. She doesn't have a child. Because to me she told me, akanambia nimeconfirm I can't conceive. Na mimi nikamwambia haina shida. Mimi sikuwa na issue na hiyo. Because until we give God a test, we can't conclude. Yes, hawezi jiprove. Lakini wewe ulichoka, mimi nikachoka now. So akaanzisha conversation that the marriage is over. Is over. That before afanya a third time, alikuwa anaifanya kila after 1.5 years anafanya hiyo kitu. Nikamwambia this time when you go, trust me, I will not bring my family to discuss our marriage again.
So it is either you sober up, we just trust God atufungue, because I believe God kwa wakati wake atafanya deliverance and we will be okay. And even this child issue will not be an issue to us. It will be a testimony. So if this time ukiamua kwenda, trust me, I will not call any family meeting. Trust me. She thought I was joking. So kama kawaida yake, ikafika time hatukosani. After 1.5. Yes, sasa hiyo I think 2016 mwanzo hapo. Ndio huyo na message, you are a foolish man, useless man who is out to be married by women and be fed like a baby. Hizo story matusi zote, nikamwambia okay, na utanitafuta. You are nothing. So unajua haongei yeye, anaongea ile pressure amepewa na watu, because I know her. Si yeye, mimi nikamwambia you are not the one talking like this. Kuna mtu amekuinfluence. So please take your time. No, I've made a decision. Even if the Holy Spirit comes and advise me, I will not hear him. Me, I'll just, this is my final decision. Nikamwambia it's a final decision. Yes, I'm giving you 6 months. Think about it. Anambia I'm not thinking about nothing. This is my decision. I've made my decision. Nilikuwa na wewe, nimekusomesha, because that time ndio sana nimemaliza shule. Alikusomesha? Yes. You see, now she wants a man that can be celebrated. That is why I'm saying even today, is a good huge. I will never speak any evil thing about my ex. This story I'm sharing is that to make people understand that wickedness is real. Wickedness, witchcraft, witchcraft is real. Yeah. So to me it really attacked us, our marriage. So mimi hata nikamuona leo, siwezi sema, I can't point fingers niseme you did. The only thing that she did wrong is ile tu kuamua it's over and it's over. Yeah. Because to me, and vile anaendanga akisema mimi nilimwacha juu ya mtoto, that is not true. Because kama nilikaa 7 years bila mtoto, si nilikuwa na uwezo kwenda kupata mtoto mwingine nje. And I did not go out to get a child. Yeah. I just stayed, nikiwa focus, ninajua Mungu wakati mmoja atatukumbuka. But to their family it was interpreted that this guy is staying with our daughter because he's using her to get money and take care of her, himself and the family. So these people have bewitched my daughter. Yeah, so ukamaliza form 4 in the marriage. Yes. Wow. So ngumbaru lakini. You know, I can't join like joining like that. Umekuwa mkubwa. Mimi nimekuwa mtu wa ngumbaru all through. So nimemaliza kwa hapo sasa. In fact my driving license yenye niko nayo yeye ndio alilipia that time, because tulipata conman akituambia sijui kuna kazi Somali, so anataka madriver hiyo time kabla sijajoin shule, anataka madriver. So hata akiwa na interim ni sawa. So we fought, tukaenda kwa shule. Of course kwa ile maisha nimegrow nayo ya malori na mjengo, nilikuwa najua kuendesha gari. So me I did my driving, I just did it 1 week. Nilienda nikafanya mtihani, nikapita, nikapata interim by Friday. Nilienda Monday, by Wednesday mtihani, by Friday. I don't know kama you came to right find now out. I have 2 jobs by the way. Did you come to find out what was the issue? You know, as I go through prayers, sessions, deliverance meetings, unaenda every time, I came to find out that the genesis of all this is my auntie. Your aunt? Oh, you will tell us that story, because aki time imeenda and we will have part 2 of this, atuambie what was the problem. And we really need to pray and pray even for our families. Juu hii dunia imeharibika sana, na I'm just telling you we will have part 2 of this. God bless you. Subscribe to Mary Supeet Show hapo chini, support me. I will be bringing to you inspirational story from all over Kenya, Masailand, and God bless you so much. Mary Supeet Show, inspiring lives.